Sisi tuna tatizo la maji. Maji haya kwa kweli yalianza muda mrefu sana. Mpaka sasa tumefikia hata kupigana uchawi. Na siogopi kusema. Hata mimi nikiwa mchawi wanione. Mimi siogopi. Nimemaliza mimi. Hapa kuna tatizo la kisayansi. Wanasayansi wapo wa maji watalitatua. Walionielewa. Nyinyi huko hamjanielewa. Kwa hiyo tuache twende tukapige ramli. Mheshimiwa mbunge, hapa wananchi wamezungumza mambo yao. Wanasema hapa kuna mchawi. Mimi naomba niwaonyeshe mchawi wenu. Mchawi wetu hapa, naomba niseme dhati ya moyo, ni wataalamu wetu wa wizara yetu ya maji. Ndio wachawi namba moja. Nataka nimuulize huyu mhandisi wa hapa wa maji. Njia gani iliyotumika kuchimba kisima hapa katika eneo hili? Nilitumia njia ya matope. Njia ya matope. Kwa hiyo ukitumia njia ya matope, ukichimba kisima katika eneo ambao udongo wake unabomokeana, kisima hicho hakitokuwa na maendeleo. Kwa hiyo huyu ndio mchawi katika eneo hili. Ndugu zangu na uyenzele na wana na mheshimiwa mbunge, mimi narudia tena kuomba radhi. Lakini kikubwa, timu hapa na mkurugenzi upo. DDCA kesho Jumatatu kabla hawajaje hapa, naomba mkutane na mheshimiwa mbunge. Awaeleze hali halisi ya eneo hili. Lakini kana kwamba haitoshi, mheshimiwa mbunge utatupa maelekezo. Waje hapa wakutane na viongozi na baadhi ya wazee na wananchi. Watueleze hali halisi hapa. Tunatoa siku 30 tu, hatutaongeza. Wananyenzele wanatakiwa wapate huduma ya maji. Hakuna bla bla maneno.